sana Mr. Speaker. Naona wa vijana wanabishana. Ati Orengo amekuja na information nzuri sana. James Agri Orengo ametengeneza stadium na inafunguliwa next year January. Tarehe moja. Hapa panua kikao. Before I bring in the agenda that I'm dealing with you, please panua. The other side panua bunge kidogo. Speaker, please. Haya, asante sana Mr. Speaker, nilikuwa sasa niingie kwa mada kidogo. Na nashukuru members jana tulifanya uchaguzi na president ni Randere. Hiyo kitu ilienda jana. Na sisi kama wanabunge tulifurahia, tulikuwa na free and fair election. Nashukuru Moja amesema kwamba mambo ya James Orengo. Unajua lazima tujue mambo ya sport, lazima iweko kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hizi inji zingine mnaona wana benefit kwa sababu ya sport, wametengeneza stadium ambazo ziko kwa grade 1. Standard mzuri. Kwa nini Kenya saa hii wanahangaika kuhost hii kikombe inaitwa aje? AFCON. Kwa nini wamecombine Kenya, Tanzania na Uganda? Kwa sababu Kenya hatuna kiwanja ambayo iko quality. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa serikali yetu ya Kenya iangalie viwanja ambazo ziko quality ijenge. Ili vijana wetu wale ambao wanajua kusakata kabumbu wapate nafasi ya kusakata kabumbu hapa Kenya na waende nje kusakata kabumbu. Lakini kama kiwanja haitakuwa hapa Kenya, ndio unaona hata timu yetu ya Rambe Star inangangana kushinda game. Kwa sababu akitoka hapo aende mahali kama Germany, wanakuta ile carpet na carpet ya Kenya hazifanani. Mpira inakuja chini unafikiria kusimamisha imeshapita. Kwa sababu kapeti za hapa Kenya wanachukuanga net, wanaunganisha net 100, wanatandika kwa kiwanja. Atio ndio kapeti. Ndio tunachezea mpira. So lazima viwanja ziweke kipaumbele. Na tunaona Orengo amengangana ile kiwanja ambayo inakuja kufunguliwa tarehe moja. Hata sisi wanabunge tumealikwa. Bunge ya hapa imealikwa. Nimengangana paka wamesema sisi ndio tunaenda kucheza kart racing. Tumepata nafasi. Na wewe unapinga Orengo. You are useless. No, speaker. Think twice before you talk. Before you leave. Member. And before you leave. Member on the floor. Before you step inside the floor of the house, please respect the floor. Until I give you an opportunity. What is it? And don't give her opportunity. Stay there. What is it, member? Thank you very much, Mr. Stay there. What is it? A point of view, may I know? Yes. Thank you very much, Mr. Stay there. That's the big question. Why cannot you stay there? Member, I will overrule you. This is your speaker. Yeah. Stay there while you are informing. You are on a point of... Order. Member. Tell him. Member. Stay there. Member. This is a bicameral house. Yeah. You have to respect Respect by what? What is it, member of the parliament? What stay is there. Your information? Stay there while you are addressing your issue to the member on the floor. Yeah. Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker. Yeah. First, I would like to inform my good friend. I'm ready to inform me. I'm not E. Uh-huh. That is first one. Uh-huh. Second one, Mr. Speaker. Uh-huh. This young man is coming from Kakamega. Yeah. Who is your governor? Barasa. Yes. And now there is a Burungu in Kakamega County. Do you know there is a Burungu? Member on the floor, give him a hand of time. Yeah. We inform. Okay. Yes. Mr. Speaker, right now, Mr. Okanga is very happy. Well, us, wananchi wa Siaya. What is your information? What is your information? My information is, Mr. Speaker. And what is your question? Mr. Okanga, Mr. Speaker, Okanga should not be happy. Mr. Speaker, Okanga should not be happy because Bunge la Mwananchi Jacaranda has been invited. Why? To go to Siaya for those athletics. Yet the government is forgetting about the empowerment of youth. Unasikia? Ule mtu mwenye hajatalented kwa kucheza football. Aenda alime. Aenda alime. Tell me that question. Mr. Speaker, it is simple.
Kama wewe una talent ya mpira. Na kuna talent tofauti. Hata talent ya kukula ni talent. Enda ubishane ya kukula. Kama wewe ni mpira enda ucheze mpira. Kama wewe ni member, member respect. Can you keep quiet, Mr. Gulbaga, you are so protected. Kama wewe unaweza kimbia, enda ukimbie. There's more talent. Sio mambo lazima ucheze mpira. Na Mr. Speaker, for me I'm very happy because bunge la mwananchi limekubaliwa. Tunaenda kukata raising, kufungua kiwanja Yanga inapocheza na timu ya huko. Inafaa tushukuru. Sio kila kitu tunapinga, tunaonekana wajinga. Kitu mzuri tunapinga, kitu mbaya tunapinga, kitu inakaje tunapinga. La, mimi nisema Mr. Speaker, hawa watu ambao wanajifanya walisoma hawa na hawana kazi, warudi shule wasome. Ama wakuje wapee kazi. Ama wakuje niwapee kazi. Mpira. And Mr. Speaker, don't take any question. Don't take any question. I'm going to murder direct. Please, allow me to speak. Member on the floor. Yeah. Member on the floor. I'm ready to continue. Member on the floor. Member on the floor. Kitu ya kwanza, tunayoshimiana sisi wanabunge. Okay. Yeah. I won't be fair. I won't be fair nikiminyanganya. Okay. Continue. Point of order to inform. Yeah. Kindly inform. Can you inform me? Thank you, Mr. Speaker. What I want to tell Mr. Okanga is this. Order members. And the time is going. What is it? Inform within 2 seconds, then member on the floor to carry on. Mimi, what I can tell Mr. Okanga, people are not going to school so that they can be able to get a job. Yes. We are going to school so that we can be able to have knowledge, then to know how to stay with the people in the society. So, what I can tell you, anytime if you are stepping in here, then you are telling people, Ati, for you, you was going to school so that you can be able to get job as some people who don't have job. Information taken. Mr. Speaker, protect me, Mr. Speaker. Order members. Mr. Speaker, for information. Order members. For information, Mr. Speaker. For information. When you do guyambu songa songa ngonge. Don't be a stupid. Order member. Kwenye songa songa amesema, mimi najua, atuendi shule, ama atupeleko watoto wetu shule, wapate kazi. Tunapeleko watoto shule, ama tulienda shule, kujua kukaa na watu, na kurizoni. Na kuna watu, hawajaenda shule, lakini akili yao, na mwenye ameenda shule, afadhali mwenye hajaenda shule. Hiyo ni kweli. Ako na reason capacity iko juu. Thank you. Network yake iko juu. Ergo iko juu. Lakini zile vitu naweza kuta mtu wa university anafanya na venye mtu wa standard 2 anafanya ni mtu bitu tofauti. Kwa hivyo kuna kitu ambayo inaitwa kwa kizungu use common sense. Yani, ile, kuna akili mara mbili, Mr. Speaker. Kuna akili mara mbili. Kuna akili ya shule na kuna akili ya kuzaliwa. Wisdom. Ya Suleiman. Mr. Speaker, nataka niongelee hii mambo ya regarding Gachagua. 1 minute. Yeah. Can you give me a chance for speak? Yeah. Mr. Speaker, tunataka tuongee hii motion ya regarding Gachagua. Mimi kama Nuru Okanga, nilikuwa mtetezo wa Rigathi Gachagua sana. Na nikasema, mimi kama Nuru Okanga, nikaambia Rigathi Gachagua,
akae kwa hiyo kiti na machako ngapi? Lakini ile kitu Rigathi Gachagua amekuza, amekuja, akanikasirisha ni vitu ngapi? Kitu ya kwanza, juzi amekuwa kwao. Kuna mtu hako Mombasa, anataka kujua deputy president anaongea nini. Kuna mtu akapa kia nini hapa kwa Wakamba. Kuna Mluya, kuna Mkisi. Rigathi Gachagua anasimama kwa speech yake yote mother tongue. Huyo ni uongo bwana. Bwana atia. Nekuega. Nekuru. Mluya atajua deputy president anaongea nini. Lazima ukuwe deputy president wa Kenya, sio kabila moja. Hiyo ndio kitu inafaa nifahamisha hao watu wajue ya kwamba give me a time. When I'm talking, member on the floor, listen. Member on the floor, your engagement should be directly to Mr. the Mr. Speaker, not personal. Mimi najua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ukabila. Kwa sababu Rigathi Gachagua mmoja, nikafikiria Rigathi Gachagua mmoja, huyu mmoja ndiye alienda Mount Kenya na panga akipasua pombe. Akiambia chief, msipo kabiliana na pombe, itakata mtu makende hapa. Do you know the effect of alcohol? Please, listen. Members. Be a listener. Members. When I'm talking, give me a time. When I move on, can you come and speak? Member on the floor. Member on the floor. I'm giving directions. Yes. If you are, if you want to inform the member on the floor, carry up your hand. I decide whether I give you or not. Or not. Member on the floor. Will you take the information from the member, the other member? No, yes. No. He won't take me. Me, I'm continuing to speak. Yes. But when me, Mr. Okanga, let me say this. Let me say this. When you are on a point, when you are a point of information and he has declined, he has a right to decline. But when it's on a point of order, you are is a must to inform. I'm ready to take. Thank you, member. Can you inform? Oh, thank you very much for accepting my information. Mr. Speaker, we normally see Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga goes to Nyanza, you normally speak in which language? Kijaluo. Because anajua very well, anaongea na watu wake. Rigathi Gachagua was in Mount Kenya. Unasikia? Alikuwa na communicate na watu wake. Sababu alikuwa ana communicate na watu wake. Mr. Speaker, Raila ni deputy president. Raila is opposite leader. Order. Mr. Speaker. Order. The member is the second commander in chief of the Republic of Kenya. Order. Mr. Speaker, tuache kudanganya. Tunaribia tu nafasi yake ya kuongea bora. Juu kuna swali lingine, hata ufa ukuje kuongea mbele watu. Wengine wanauliza tu swali. Raila Amolo Odinga ni nani kwa serikali? Alikuwa nani kwa serikali? Is nobody. Will deputy president Rigathi Gachagua ni deputy. President Kenya mzima. Ya Kenya. Na alikuwa wapi? Raila was a prime minister. Order. Mr. Speaker. Raila Odinga amekuwa kinara upinzani muda mwingi sana. Na Raila Odinga yule najua akishaongea lugha ya mama, anaongea na Kiswahili, ana kalimani. Na ni mara mingi nimemuona akiongea Kijaluo, akimaliza ana kalimani na Kiswahili ama Kizungu. Kwa sababu baba anajua kuna mtu US anataka kumsikiza. Lakini Rigathi Gachagua alimaliza na lugha ya mama na kukalimani na akaenda. Namba tu jana Rigathi Gachagua. Sijui mimi ndio si. Overrule. Carry on your protection. Sijui. Mr. Speaker, sijui mimi ndio sisikii Kizungu ama
ama sisikii Kiswahili mzuri. Jana rigavi Gachagua walikuwa na mwoji. Jana, nilifatilia maojiani yake yote. Nikajua rigavi Gachagua ni mtu anaweza leta chaos hii Kenya. Rigavi Gachagua alisema yeye kila training ameenda. Na ako sawa. Na akipewa bunduki, atafyeka watu hapa nje sana. Mwenye na mdomo yake. Na mkono. Alisema akipewa bunduki. Na hapa. Mkono hawezi, hata mimi hawezi kupiga. Rigavi Gachagua hawezi, natobua hiyo tumbo. Member. Natobua tumbo. Ako na tumbo kubwa. Piga ngumi moja natobua tumbo. Member. So, Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Leo, nikimalizia, wewe sema time utakuja uongee hapo. Wewe unafikiri gani ni Ruto? Mr. Speaker. Mr. Speaker nataka niseme hivi. Nikimalizia. Please. Don't be a noisemaker here. Wewe. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker nikimalizia. Leo kidova simalale. Amebeba motion na akapeleka kotini. Kusimamisha impeachment ya Gachagua kesho. Koti kashongesha paka tarehe 10 next month, tarehe 7 next month, na wabunge 300 kwa kauli moja wamekubaliana Gachagua must go. Gachagua must go. Na mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Okanga, hii tabia ya kusema atukuguza mlima au akikuyu amekuwa kwa power for long for 35 years. Ni nini hiyo wajafanikiwa? Sahi wanataka. Ken bwana umekuja sasa. Ah, you are the speaker. So why you are the speaker? When we're going